Naitwa Leema Shabani Saidi kutoka Tawi la Mbizini. Mimi ni msimamizi namba moja. CCM oye. Oye. Kwa jina naitwa Amina Idi Selemani. Mimi ni msimamizi katika shina namba 4 Tawi la Mbizini. Ofisi ya CCM Mbizini, kata ya Manzese. Nashukuru sana kwa kututembelea leo kuja katika shina letu namba 4 na kutufanyisha tukao kama na sisi tumeonekana. Nashukuru sana leo kututembelea katika nafasi hii katika kuja kutupigia kura. Nashukuru sana, karibu sana. Hapa ndo tuko Mbizini. Niko na viongozi wangu. Namkaribisha katibu wa mwenezi wa kata ya Manzese aje tusalimie, amkaribishe katibu wake. Asante sana. Ingia huko. CCM oye. Ndugu mwandishi, kata Manzese ina matawi 10 na miongoni matawi 10 hili ni tawi la Mbizini. Tawi hili lina mashina ya 9. Lakini leo kwenye shina hili, shina namba 4, ambao shina hili ni miongoni mwa wanachama ni katibu wa CCM kata Manzese. Hivi ndani kwenye shina hili, na leo kwa vile na yeye atapiga kura kwenye shina hili, kwa vile katibu wetu CCM kata Manzese ndio mkurugenzi wetu wa kata hii yuko kwenye shina namba 4, basi nimuombe basi katibu wetu CCM usalimie kidogo, na baadaye sasa kama mwenyekiti wa kikao hiki muda huo anasimamia kupiga kura. Kwa hiyo baada ya kusalimia tu basi uchukue karatasi yako kupiga kura, upige kura ili uendelee na shughuli nyingine ya kata Manzese. CCM oye. Oye. Asante sana. CCM oye. Oye. Shina namba 4. Safi. Safi. Ndugu mwandishi, kama alivyosema mwenyezi wangu wa kata, mimi naitwa Ramadhani Jabu Kidoga, katibu wa CCM kata Manzese. Na mimi ni mkazi katika shina hili, shina namba 4. Mwenyezi wangu wa mwanzo alikuwa Mr. Peter Kindepi, ambaye ni mmoja wa wagombea. Kwa karibu sana kwa shule. Na labda niseme tu pamoja kwamba kata yetu leo inafanya uchaguzi kwa mujibu wa taratibu. Baada ya miaka 5 chama chetu kinafanya uchaguzi. Leo wilaya ya Ubungo imetupangia jimbo la Ubungo ndio tunafanya uchaguzi. Wenzetu wanafanya jana Kibamba, leo tunafanya leo. Niseme tu kata yangu ina wanachama jumla 11,400. Lakini na matawi yako 10. Mashina 169. Bahati mbaya tu tawi moja leo, tawi la Mnazi moja haitafanya uchaguzi kutokana na sababu mbalimbali. Kwa maana leo matawi 9 yanafanya uchaguzi. Na kwa maana katika wajumbe 169 mabalozi wa kata yangu, nikitoa tawi ambao halifanyi uchaguzi leo, kwa hiyo yanabaki mashina 142 leo yanafanya uchaguzi katika kata yangu. Kwa hiyo ni matumaini kwamba uchaguzi unaenda vizuri, na tushafanya kila kitu tatu toka jana toka juzi. Na tushapanga wasimamizi, kila shina lisimamiwe na kwa mujibu wa kanuni, shina linasimamiwa na shina linachukua na wasimamizi watatu. Lakini kutokana na uhaba wa wasimamizi, kwa hiyo tumepanga kila shina lisimamiwe na wasimamizi wawili kama walivyoomba maoni. Kwa ni mashina yote. Katika mashina 142 wanachama 142 kaboni 274. 284 leo wasimamizi tumepanga katika mashina hayo 142. Mwenyekiti, katibu bado na nafasi yako ya kupiga kura, ambayo hizi ndo ni yako na hizi ndo karatasi zako. Karibu sana. Niko kula au hapa hapa. Kura ni asili. Kura ni siri yako sasa. Mimi naitwa Ali Ibrahim Bakari, ni
msimamizi wa uchaguzi huu katika mtaa wa Manzese Medizini, shina namba 3. Jumla wananchi wanachama wa CCM, Chama cha Mapinduzi, katika shina namba 3 ni 89, na hapa tuliofika ni 52. Kwa hiyo kutokana na uwiano huo, mimi kama msimamizi nimeona bora tuanze mchakato wa uchaguzi. Na mchakato wa uchaguzi ulikuwa kama ufuatao. Nafasi ya mwenyekiti wa shina ilikuwa nafasi za watu wawili ambao mlitokeza kugombania. Wa kwanza ni Abdallah Idi Huseni, wa pili ni Hassan Muhammad Machela. Katika upande wa katibu, katibu amejitokeza mmoja ambaye anaitwa Abdillahi Juma Lubuva. Na katika upande wa nafasi ya kamati, nafasi ya kamati wapo watu watatu, ambao wa kwanza ni Hadija Aradogori, wa pili ni Hashim Shabani, wa tatu ni Musa S. Komakoma. Na hapo ndo tulikuwa tunaelekea katika mchakato wa uchaguzi, na bado tujamaliza kufanya hesabu za uchaguzi. CCM oye! Asanteni sana. Jamani, katika uchaguzi wetu tumetembelewa na viongozi wetu wakuu wa CCM wa kata ya Manzese. Tumetembelewa na katibu wa kata ya Manzese ndugu Ramadhani Kidoga, na tumetembelewa na mwenezi wa kata ya Manzese wa Chama cha Mapinduzi ndugu Rashidi Mpehe. Kwa hiyo kwa nafasi yangu naomba nimkaribishe mwenezi aje kujitambulisha, aje kuongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kwa nafasi yake atamkaribisha katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata. Karibu mwenezi. CCM oye! Oye! Shina namba 27 oye! Oye! Ndugu wana CCM wa shina namba 27, leo sisi kata ya Manzese tuna matawi 10 na tunafanya uchaguzi kuchagua mabalozi wa mashina. Na kama ilivyokuwa ada kwamba shina namba 27 leo mnatimiza ile ahadi ya CCM kile baada ya miaka mitatu tunafanya uchaguzi. Sasa kwa vile sisi leo tunatembelea kila baadhi ya mashina kila baada ya matawi, na tumepata bahati kutembea shina namba 27 hii, tunaangalia uchaguzi unavyokwenda kwenye shina hili namba 27 kwenye tawi la Mwembeni. Sasa kwa vile mimi nimeongozana na katibu wangu wa CCM ndugu Ramadhani Kidoga, na mimi mwenezi naitwa Rashid Musa Mpe, ndugu katibu wa CCM, kwa vile tunatembelea matawi yote na mashina kwenye uchaguzi huu, tunaomba angalau kidogo wasalimie wanachama wa shina hili namba 27. Karibu sana. CCM oye! Oye! Shina namba 27 oye! Oye! Ndugu waandishi, kama nilivyokueleza kule kwenye shina namba 4 tawi la Midizini, na hili ni tawi la Mwembeni, ni miongoni mwa matawi 10 ya kata yangu ya Manzese. Yale niyoeleza ambayo niarudie hapa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kwa mujibu wa chama chetu uchaguzi unaanzia ngazi ya mashina, na leo kwa upande wa jimbo la Ubungo leo tunafanya uchaguzi. Wenzetu Kibamba walifanya jana, leo tunafanya sisi. Na kama nilivyokueleza, kata yangu ina mashina 169 na mashina 27 leo hafanyi uchaguzi kwa ajili ya tawi moja, kwa sababu sio zuilika halifanyi uchaguzi. Kwa hiyo mabaki matawi 9 yafanya uchaguzi. Na kama nilivyokueleza, matawi 9 sana mashina 142 katika 169 kutoa 27 bado 142. Kwa hiyo mashina 142 leo katika kata yangu yanafanya uchaguzi. Na kama nilivyokueleza, tumepanga wasimamizi, matawi yamepanga wasimamizi, kila shina moja inasimamiwa na wasimamizi wawili. Kwa hiyo hapa moja. Na niseme tu kuandisha kwamba tawi hili katika kata ya Manzese, tawi lenye wa mabalozi wengi ni tawi hili, na mabalozi 34. Na ndio maana katika kuwagawa wasimamizi, msimamizi asimame kwa peke yake, lakini mwingine atakuja. Kwa hiyo tumepaka kila shina wasimamizi wawili. Kwa maana wawili mara 122 kwa ni wasimamizi 282 tumatawanya kwenye mashina. Na uchaguzi kama ulivyoelezwa, kama ulivyoeleza msimamizi, uchaguzi huru, na wanachama hapa wako 80 ngapi na wapo mezidi koram. Kwa kama kusema msimamizi, uchaguzi ni halali. Na nadhani hapa kuna mambo, jitambulishe, ndio mwekiti wa muda. Jitambulishe na angalau kusikie kwa nini. Jina lako? Mimi naitwa Hamza Miraji Mwerondo. Kidumu chama cha Mapinduzi. Kidumu chama tawala. Mimi nimechaguliwa kama mwenyekiti wa muda. Kwa hiyo nasimamia masuala yote ya kisiasa hapa yafanyike
kwa usalama na kwa afya. Asante. Asante.